Haya. Nafikiri tusonge kidogo hapo hapo mbele. Ndio wale wengine wote waonane. Ama hapa ni sawa? Basi mama tu hapo. It's okay. Bas, watu wa Kieni hamjambo. Kieni moriega. Mwadhani agosho. Ngai no mwega. Endesho de. Ebu nione kwa mikono, tuko pamoja. Basi, watu wa Kieni, mimi nataka niseme kwanza asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Kabaru. Sawa sawa. Leo tumekuja hapa kanisani. Na tumekuja kwa mwaliko wa makanisa yenu ya hapa. Hata ingawaje hatujapata nafasi ya ibada sawa sawa pamoja na nyinyi. Lakini pale ndani ya kanisa hii ya mabati, hiyo maombi tumeomba imefika mbinguni. Watu wa Kieni, mimi nimekuja hapa mara nyingi, ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa kufungua mambo ya barabara. Mimi nimekuja hapa mambo ya stima. Mimi nilikuja hapa mambo ya technical training college. Mimi si mgeni hapa Kieni. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie ile deni tuko naye na watu wa Kieni ni deni ya maji. Na mimi nataka niwahakikishie ile tulikubaliana na rais ya kwamba lazima tutengeneze dam mbili ya hapa Kieni ya karibu bilioni 20 ili watu wa Kieni wapate maji. Hiyo kazi nitahakikisha ya kwamba tutaitimiza. Nyinyi mnanielewa? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie leo tumekuja kanisani. Hata ingawaje tunaelewana. Mimi nataka niwaambie hawa wa jamaa ya kwamba we have made a decision and we are not going back and we will not retreat and we will not surrender because we are determined to change the destiny and the fortunes of ordinary citizens of our republic. Watu wa Kieni mnasema hii safari tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja. Nimewaambia safari hii hatuwezi kuongea mambo ya viongozi na mamlaka na vyeo. Kwanza tutaongea mambo ya mtu ambaye hana kazi. Kwanza tutaongea mambo ya mama mboga mpaka apate pesa ya kufanya biashara, apate mahali ya kufanya biashara, mkulima apatiwe vile anaweza kuzalisha chakula na kuzalisha mazao yake na kuwe na soko ya sawa sawa, ndio tutaongea mambo hiyo ingine. Na hatuwezi kurudi nyuma, my friends. Mujipange. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kieni, mutarudi nyuma? Mutarudi nyuma? Kieni ni hustler nation. Ebu nione wala wanasema Kieni ni hustler nation. Mimi nataka niwaambie hivi ndugu zangu. Tuihamwe. Mimi nataka niwaambie kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Mimi hapa William Ruto ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta wakati alikuwa anataka mtu ya kusimama na yeye. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Siku ile mimi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, muliona mtu ya kitendawili? Muliona ule watermelon? Muliona hao sahi wanazunguka zunguka hapa? Mimi nawaambia hivi, vile nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais,
mimi nitasimama na nyinyi mpaka mpate haki yenu. Mpaka mwenye hana kazi apate kazi. Mpaka yule ambaye biashara yake ni ndogo tumsaidie kuinua biashara yake. Na mimi nataka niwaambie hawa watu wameharibu muda ya serikali yetu. Tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four. Si mnajua hivyo? Tulipanga mambo ya housing, vijana wapate kazi. Tukapanga mambo ya universal health coverage, tuondoe shida ya nyinyi kulipa madeni hospitalini. Tukapanga mambo ya kilimo na food security, wakulima wasaidike, ndio tuweze kuzalisha chakula na tuweke pesa kwa mifuko ya wakulima. Lakini hawa watu walikuja wakasabotage mambo ya Big Four, wakatuletea rege, wakatuletea BBI, mambo ya upuzi. Na sasa tumepoteza muda wa 4 years. Lakini si Mungu ni wa ajabu? Mungu alisimamisha rege ama hakusimamisha rege? Si Mungu alitusaidia kusimamisha rege? Mimi nawaambia jameni, tuko pamoja na tutaendelea pamoja, na sisi wote ni ndugu moja. Tuko pamoja? Toe hamwe. Wacha nipatie Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, simama hapo, panda hapo juu. Niyo jaba yanyu. Niyo mwivagete nayo. Naibu wa rais, mimi nakaribisha wewe hapa kama mwenyeji wa hapa Berere. Miko na shamba hapa. Nilinunua shamba hiyo kabla hiyo mjumbe wenu kuchaguliwa. Na sisi tumejipanga na William Ruto. Iko namna hiyo? Niko tumevagete. Na mimi nimeona haya. Tukiwa viongozi ya Nyeri, kiongozi amechaguliwa kuzuia wageni wakuja kusaidia watu ya Keni. Tumeona haya kuzuiliwa kuja kanisani. Hiyo hapana tabia, na tunaomba msamaha kwa niaba ya viongozi wa Nyeri. Tofauti yangu na huyo mjumbe ni moja tu. Mimi nasukuma William Ruto akuwe rais. Yeye anasukuma Raila Odinga. Kwa hivyo siku alileta Musalia Mudavadi hatukuuliza yeye. Siku alileta Gideon Moi hatukuuliza yeye. Siku ameleta Raila hatukuuliza yeye. Bora anazuia tukileta Ruto wetu. Adwa bere nemokanete. Nemokanete. Dauga UDA mukoga wera ni wera. UDA. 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 Jawaba neno. Nimokoroga manayo. Ona ya nyororio. Ona ya igirwa igenyo. Ona ya arumo. Toroga manayo. Totika nariyo guwaya. Totika nariyo guwaya. Nemoe mwaka akonyita furaide. Nemoti oe. Nemokuwa na neti gire. Noga mekibete. Nimokoroga manayidwe. Nyani aina guwako. Asante sana. Kenya, inyewe mahasura, neguwa mkoraguo, higo siyo the, wabera fiyo, neguwa dakuga ateidhue, turoketa goko musama niyo, wabuge hakuemira ogwetano, ama utikanya region, na othe turauga, turasa agora wiri ya Ruto, mwaka wa 2022.
Na nengwenda kwira atongoria othe a Mount Kenya aria marathie kundu na kundu makiugaga ati maranyitithania Mount Kenya andu a Mount Kenya ni manyitanite na andu a Mount Kenya manyitanite thutha wa William Samoei Ruto. And we want to tell them that we were here in Nyeri for a meeting of close to 50 members of parliament. And we decided in one voice that Mount Kenya region is united. And Mount Kenya region is united. Na tuko nyuma ya William Samoei Ruto tukierekea 2022. Na wamo isore, ni moyo tumatoke haha kanitha. Na atongoria thirikari magiria hamasia buo tuthome kanitha turi othe. One marorura tutimoragia. Ni ngwenda tumere ithuĩ twĩ mahacũra tũtikwendario guoya. Na ithuĩ twĩ ciana cia mau mau. Na tũtirengarengaga mwaki. Na njĩre kanini kega. Na njumbĩ othe akiereweke. Kuma manyitana na Raila mahanirie andũ a ODM o hingo ciothe no haro. Matige kwakahaka macũrũ andũ a Nyeri na andũ a Mount Kenya region. Tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ. Na tũtigwĩtĩkĩra kũruta ngũĩ cia gĩciaca tondũ nĩ tũĩ mũndũ ũrĩa ũkandicide na ũgatua itua nĩ Wanjikũ na nĩ nyonyua kura aikia kura nĩguo Ruto tũke gũkũ andũ aitũ githĩ gũkũ tũtikoretwo tũgĩcererwo nĩ andũ angĩ githĩ Raila ndararĩ gũkũ Mũdavadi githĩ ndararĩ gũkũ ithuĩ nĩ tũrahingire barabara reke njuge Uhoro wa kuhinga farafara tugioka kuhoya ngai tutingigwa gwa na inywe na inywe hinya wito adwa berere ni mwendete ruto ni mukunyitirira ruto ni muraririkana rire turane na muradi wa mai guku ruto ni anengerire ngirigana na riu kwena your excellency kuna wakati ulinituma hapa walikuwa na muradi ya maji ile inaitwa ya berere Na wakati huu tena kuna mradi mwingine inaitwa Mudhaiga nataka uwa support. Hapa Kieni ile shida tuko naye ni shida ya maji. Na nataka kuwahakikishia Deputy President anaitwa kusema na kutenda. Nimugetekera nimugotogoithia. Nimurona na hizo tutiganete na muheshimiwa Legacy. Sasa Ningeuliza waheshimiwa wenye tuko hapa pamoja kwa emotimia wego kuweta kwa Mrs. Kalaya ukoretwa na kana ke na irima ngoro na nedereda tumushangire nigetha kana kaugake kahote guthondekwo githatiguo andu aitu nyonia ina moko mutigatogoithia na muheshimiwa Legathe Murega, Murea Ruto, Murea Hasla, Alemoga Neasa Woka Igoro, Demoria Kyoria, Emotie Ageko Matiana Nagia, Derida Uru BBI Nekagua Akejikiaja, Neago Irae Kade Nagua, Neago Irae Kade Nagua, Oyo Mondo Etawaka Ninike Gari. Amweraga muhetokie BBI etiguo na hindi yo thino wa BBI ri ndaugete kieni igayo ucio ni mundu mwega mundu atirika BBI yo na ndangigona kieni na iguo inene igayo ucio ni mundu mwega wakere ithuo twitandu a Mount Kenya turenda muthuri yo atwikire maundu maiganona undu wa mbere atindike ugima wa mwiri guko gwito wabatire andu maratinda magikua Andu magatire mena mathina mawagi wa kadi wa NHIF. Eno thirikari ya hasura niyo ekwambatia ugima wa mwiri. Tuyomwe. Wakeri. Niturenda aingira kuria theini. Aturehere kindu gitagwo minimum guaranteed return. Nituka muthura. Nituka muthura. Tumunyitirire. Adwa kieni muriega
Nyonye inamoko tuwe hamwe. Nemwaga iveka. UDA. UDA. Aha, moka uga kazi ni kazi. UDA. UDA. Raisi watano ni nani? Raisi watano ni nani? William Ruto. Dauga terere. Adwa kieni vikereria idauga terere. Okorwo kanini kega. Niwe othugumaga. Toka hada. Erwo totiko hada. Nemwa igwara dauga. Okorwo kanini kega. Niwe othugumaga. Toka hada. Reke kimera giki atia. Kwaherini sana. Thank you very much. So nitampatia shilingi 1,100 uende usaidie huyo mtoto mgonjwa. Lakini wacha sasa nimuite Kimani Ichung'wah. Ando akabaru murega. Mutikega ithio gwa ciara ni mwathani agocwo. Woko nikuo kabaru. Nikuo gutare mai. Nikuo kware hago maria masaka na restoration. Niene doe kabaru mabuku ine ma budget ya Kenya. Demo tuyene ni realisi ya mani wa budget ya Kenya. Geroje helie bia siyasa kana restoration. Ate ituwa ruo gedumo. Gemera di geru tasia Mount Kenya. Duhare gedumo. Noka nini koru karoka karasie helie. Nekio project ya nyu aroga mire. Nemo koi. Kau neko kainiole atuwa hujeru yo. Neko kau karagiri ati ando mathie kanitha. Momo elane ni eda uga atiriri. Eta mutigasho kaku eta kanini. Moge eta ke kaini koru. Te moge eta ke atia. Ate kare eta ko atia. Nemo kau mera mueri keda modure jabeno. Namo inokia kaini koru. Kaini koru nemo kaa kainokia. Nege eda amenye kwe kaiwe matuine. Thirikari o mareciria mena hinya wa kugiria andu mathie nginya kanithari. Ati marutage mbia cia Mount Kenya cia thitima na cia mai matware githumo mehakanire na kou ithu andu aguku tuture na thina. Nie ndece amani wa budget. Project yo asaka na restoration. Dokire ngirwo ndimehererie milioni 800. Ngimera mbia cia Mount Kenya ona mobute. Digeruto na dururu. Gerona ni no jeherire. Gemera itakire ya kakwanyu. Nego thie. Ate kanini kakeheo ira katoe. Goka kakeru okeherie bia. Sia nyusia mae na aditi magagethegia. Nekio damu ira. Osio nekainika na tikaini. Nekainika na tikaini. Beti wiosio toa hujerio. Leude muire. Wamo iso. Demo tiona makegeria nginya kuhinga bara. Merwo muhinge bara. Ona mucihinge atia. Kuri aturathie tutingirugama. Inyo mukwenderio guoya. Nemo wetekera kwenderio guoya. Nemo kunyitirira jabeno. Ona arumwo. Ona ahurwo. Ona ahingiririo bara. Ona mamutunya thigari. Ona mamutunya bici. Tumurugire. Na tumurangire. Na tukamurangire na kura zito ciothe. Tajerai atirire andu akabaru na kieni. Ni kaini ukamwira kuria muguthurana. Ni Uhuru wa Kenyatta ukamwira. Ni inyu mugethurira. Ni inyu mugethurira aria muguthura. Jabeno ni mukarugama nayo. Nyonia ina moko. Mwathani amurathime. Liana ya kwamba chama ya 2022 ni chama ya kazi ni kazi, wera ni wera. Tumekubaliana wera ni wera, sio? Tumekubaliana. Mimi nataka niulize nyinyi ndio nipatie huyu mrembo ama nipatie mrembo kwanza.
Uyu mama anaitwa Susan Kiheka, Senator wa Nakuru County. Umesherera kuma Naikuru, no da koraheka mundu guku. Na gweciria nie gugafatithia kanini koru. Kamundu kau no derwa ne kimani wa icungwa ne kaini koru. Kamundu kau gakagiria andu mathie kanitha, gakageria kugiria. No andu a full gospel, thank you muno ne kuhota kugia na patience yo, nigetha kanitha ihote guthie na mbere, ngai amurathime na nimuona nimuhota kuona kindu. Rau nie ndaumete Naikuru uguo ndamwira. Twerirwo ne Uhuru Muigai wa Kenyatta. Miaka yake ne igana. Na akiarekia kuma ikumi ayo ngi ni yao. Goko kieni na Nyere ni munyitereire Ruto. Mutikireke nyone na moko ni getha ndacoka Naikuru ngamere andu ati ni munyitereire. Ngai amurathime na mweke wega. Na munyiterere mukami maendereo mashinani mami mwega. Na general ino itu itagwa gachagua. Na githe tugwa andu itu Nyere. Thengio na Ngai amurathime. Asanti. Mutunga kutoka Meru. Yeye ni mbunge wa Tigania. Patie mpatie wewe. Ona ithe turega mukundu kuria gwitagwa Meru. Ndienda kumwira kaundu kamwe tu. Ucio gwitoka nini kaini koru ri. Ucio ni wabangite maundu marege kuria Meru. Agiuka Meru hakuna jamba huko. Wakaleta kule tukasimamisha hiyo rege. Sasa nauliza hivi. Muko tayari kutembea na sisi mpaka mwisho? Ni wangapi wako tayari kusimama na huyu mzee? Na pia nimeona vijana wengi wenu pale. Badala ya kutupatia kaini koru, tupe jamba moja tufanye kazi na yeye. Ama namna gani? Si weri wega. Haya, niko hapa na mama Jane Kihara wa Naivasha. Andu akieni muriega. Muriega rege. Niende kuma kuria Naivasha na Naivasha ni Rift Valley. Nitwa muteithirie. Nitwa teithirie Uhuru Kenyatta. Inywe ni muri gathire gaito. Nemoga atoreha. Ngango shagora mwanaki oyo. Dokitike mwonie na mwoko. Tushoke tugi atirere. Andu a Nyere motikae goikia mahiga. Ni haya ndo maikia mahiga na rumoro na ni maringa muheshimua gekaria. Arigo. Riu ri ndato cia njaruo ni tukuhota. Cia goikia mahiga. Motige kanie kanini kega mitugo iyo miuru atigane nayo. Aya, hapa ni Mheshimiwa Gathoni wa Mushomba. Ruta, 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 Ruta. Andu a Nyere muriega. Mwathani agocwo. Nie ni ndamaka muno. Ati ni kuri andu mateketegetie kuri Ngai. Makagiria tuingire kanitha mere ishindwe na no tumaine ira tumere atiriri perere pepe aya perere pepe ate arusi yetu ate arusi yetu ate imevujika na kama eore na turugi bila sukari wala kana woswa ate wala kana woswa ila ikani nikega wala kana woswa aya ikani nikega oso kana woswa ate omothe doiga anererai omothe doiga reketu ate okorwa we wito reketu nano neoguwa kaya murathi manate muedete muno asanteni sana.
utu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi ni watu wa Kieni, muko tayari kwenda kwa kitendawili? Muko tayari kwenda kwa kitendawili? Ndio tukasema vile tulianzisha Jubilee ili iweze kuunganisha Kenya, na kwa sababu hiyo Jubilee imepelekwa kuuzwa kwa mtu ya kitendawili, ndio tukaanzisha chama ya UDA ya Wera ni Wera. Watu wa Kieni tutatembea pamoja kwa chama ya UDA ya Wera ni Wera. Hebu nione Kieni wala anasema sisi ni watu ya Wera ni Wera, Wera ni Wera, Wera ni Wera. Wa mwisho tuko hapa na bwana Kawanjiko, mbunge brand new wa UDA. Tutoe Ruto. Ado akieni ni mogoraga guoya. Kia ba ni twaregire kugura guoya. Na ndimwere ando akieni motigete kire kugura guoya. Ninyo murato mete kanini kuria gwito kia ba. Ile to tiramorondire. Turamoronda kia ba na kia makiu giake. Rau twe UDA. UDA ne kia makiria turathie na kio na mbere. Toiga UDA ukaiga kazi ni kazi. UDA. UDA. Asanteni sana. Harambe. UDA. Nasema kazi ni kazi. UDA. Tuongeze Wera ni Wera. UDA. Sasa tuko na wale ambao wanatafuta viti. Tuko na hawa wanatafuta kiti ya hapa Kieni, waseme tu majina yao. Gaine mwega. Ede chiyode. Jabeno ni mumia dete. Ona menuo. Ona kanini kakatia. Washirakin. Nane niye mula hegete kia buke. Goko Kieni. Tuwele kanini gathie kake kakatia. Gathie kake kakatia. Washirakin Kieni. Asante. Aya wewe mheshimiwa taka moja moja. Asante sana. Asante sana. Aya. Aya, huyu mungwana. Very good. Wapi Mwaura ama ni nani? Aya. Sema jina. Majina ni Alex Kamau Washira. Watoto. Na mimi nasimama kiti ya ubunge ya Kieni. Na mimi nakuja kufanya kazi. Dada Wera neke. Wera neke. The water take here. Yeah. No government has la nation. Mwahero. Ate nyume kadendo ele duda. Aya. Asante sana, wewe panda haraka. Haya, mheshimiwa Mwaura, pande hapo. Mheshimiwa Mwaura. Time.
2022 Mheshimiwa Ruto atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Hasla! Hasla! Gaya moradibe. Gai ne mwega na hede ciothe nie ngetwa injinia waho wa matinga gitikia governor nigetha nyere wira rutwo na turaugire ha ne ikomi twina thire na nginya twike atia no nginya twike atia wa matinga oe ruto wa matinga oe ruto asanti sana na Mungu akubariki. Okay. Ado abere na kavaru ga itamuriega. Agania itamuriega. Nejo gawa wa inaina. Natuoka komwera do akieni. Dire ne torare ha mwari wa kanana next year. Nekieni. Na UDA. Nekieni. Na UDA. Na Ruto. Na UDA. Mwakosho kitulare vye Tony Janet odura mudhuri oyo tushagwe huyu baba hayo kitu tumekubaliana sivyo watu atabaru sivyo watu atabaru baada ya otole ndoko katwala agia na inywe mono dera tairo ngui hale ya jeti nani ende ngui ya kugabira indo ciake anitike yo. Thank you so much and God bless. Aya kabarua, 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 Ruto, hasara. Mimi niliambiwa na Uhuru Kenyatta, miaka kumi ya Uhuru, miaka kumi ya Ruto, miaka kumi ya Uhuru, miaka kumi ya nini? Kabarua, kabarua, Ruto, Ruto. Thank you very much. Toi hamwe, neguo kana teguo. Neguo, hebu nione wala anasema tatembea hii safari pamoja. Asanteni sana, newega muno, mwadhani amuradhime. Asanteni sana, God bless you, thank you very much.